Mitumba ni neno la Kiswahili. Lakini nisikia mambo ndani. Anais ni watoto wanacheza pale nje bwana. Naomba mnisikilize kwa makini. Chukua mzigo na mpeleke mahali pale. Unaelewa? Ndio mtu. Wewe makini. Sawa. Hivi kwa nini huyu muuza mitumba kila eneo la tukio yeye anawepo? Na kwa nini alipiga picha? Na zile picha alipeleka wapi? Alafu anaonekana ongea yake na jibu yake ni ya jeuri sana. Huyu ni nani? Muuza mitumba ama kuna kitu kinaendelea juu yake? Vijana wa siku hizi bwana, itakiwa madawa anayotumia tofauti tofauti au vijichinji anazovipata. Ana lolote mshenzi huyu, pumbavu huyu. Wewe ni kama mbuzi tu ambao uko kwenye shamba langu. Muda uoze inawezekana nikakukamata na nikakufanya ninavyotaka. Kiufupi tu, muuza mitumba, endelea kucheza anga zako. Usijaribu kabisa kupita katika anga zangu. Naitwa Magombeka, mwenyekiti wa SACCO, na hii ndio SACCO mwisho. Najulikana na masela, najulikana na mademu, ni namba fulani. Wananiita Betiro, beti matatizo, short down. Okay. 45, wanangu 32, wanangu 55, zote namba. Sio ushamba. Sele kudadeki na shoti. Maisha magumu mtaani. Kila upande wanangu nikiwaita na kwa nakuja. Wewe, Joe. Joe hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Changamka. Maagizo dukani. Maagizo nini? Unga kilo moja. Leta hela hapo nikakuchukulia unga. Leta hela nikakuchukulia unga. Leta hela nikakuchukulia unga. Subiri hapo.
sana, mitumba bega moya, tabasamu usoni kana. Wengi walimzoea kwa lugha na maneno mema, kumbe nyuma ya pazia alikuwa mlinzi wa amani daima. Aliuza suruali, mashati na viatu, akiwasalimia watu wa rika zote katu. Hakuna aliyedhani ana kazi nyingine pia. Wahalifu walipoona ni muuza wa kawaida, walizungumza wazi bila tahadhari wala ada. Siri zao zikanaswa kwa akili na ustadi, hatimaye wakakamatwa kwa sheria na haki. Mitumba ilikuwa kivuli cha jukumu lake kubwa, kulinda wananchi dhidi ya uovu uliotubuka. Usiku na mchana alikuwa macho kama tai, akihakikisha mtaa unabaki salama daima. Tusimdharau mtu kwa mavazi au kazi yake, maana hujui siri iliyojificha ndani yake. Mtumba ni neno la Kiswahili linalotumika kumaanisha nguo au bidhaa za mitumba. Pita. Karibu mamangu. Asante. Sasa hivi? Salamu. Shikamoo. Marhaba. Vipi, kwema? Nitokako sio kwema. Sio kwema? Ndio. Kivipi? Nimekuja mwenyekiti hapa kwa ajili ya malalamiko. Nimekuja kukuletea malalamiko ya kuhusu ndugu yako. Mjukuu wangu nilimtuma dukani, enda kaninunulie unga. Lakini kabla hajafika dukani, kakutana na ndugu yako, kamnyang'anya ile pesa. Mama, Ndio. kwanza nikupe pole. Asante. Kwa sababu wako umetoka huko unafika hapa umesumbuka sana. Pia hata mimi mwenyewe sipendezwi na vitu ambavyo anavifanya huyo ndugu yangu. Kiukweli. Pole sana mama. Lakini nilipenda nimuulize swali binti. Binti yangu, huyo aliyokuchukulia hela unamfahamu? Ndio, namfahamu. Yukoje yani ukimwangalia? Amejichora namba afu ameshikilia panga. Mama, naomba unisamehe sana. Kwa sababu huyo ambaye amemzungumzia hapa ni kweli ni ndugu yangu. Lakini hata mimi mwenyewe sipendezwi na vitu ambavyo anavifanya katika kijiji changu. Ninafikia stage mimi nagombana na wananchi kama hivi. Nakosa amani, nakosa raha kwa sababu yake yeye. Hivyo basi mama, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu huyo ni kweli ni ndugu yangu. Sawa mwenyekiti, nimekusamehe, lakini hapa mimi siondoki mpaka nipate hiyo pesa yangu. Sababu ndio pesa ambayo nilikuwa naitegemea. Mimi niwanunulie unga jukuu zangu hawa niwapikie ugali. Sasa siwezi kuondoka hapa bila kupata hiyo pesa. Labda tunikuulize mama. Ilikuwa ni shilingi ngapi? 1500. Basi sawa. Nisubiri dakika moja. Mama, Ndio. naomba uniwie radhi kwa kilichotokea. Pia mimi ni kijana wangu.
nitamuita, nitazungumza naye. Nadhani atakuwa sawa. Sawa mwenyekiti, nimekusikia, lakini itafika mahali wenye wananchi sisi tutachoka. Itakuja siku atakuja kuchoma moto ndugu yako. Usije kaja ukalaumu. Naomba ukae naye kwa makini, ukae uongee naye mkanye. Sawa. Pia nilikuwa nakuomba hiki kitu ambacho umeniletea hapa usije ukamwambia na mtu mwingine, kwa sababu tushalisofu, tumemaliza. Kwa hiyo haitakuwa vizuri nikiona tena usije unaenda kuambia watu wanaliongelea hili swala. Sawa. Karibu tena mama. Asante. Kumaanisha nguo au bidhaa za mitumba. Ni muda wa kazi, hakuna kulala. Aina fakireman, ni muda wa kazi, hakuna kulala. Huu muda wa kazi, hakuna kulala. Akipita mshamba tulia hivyo kama ushuzi wa kuku kinabo. Tulia, jifokoe mwenyewe. Jifokoe mwenyewe mshamba. Unataka nini mimi sijui. Tulia hivyo kama moja. Tulia tulia hivyo. Tulia. Hii yaani piskali mwanangu mrembo, kumbe unatembea na 5000 tu askari wangu. Mambo hiyo hela na kazi nayo. Tulia hivyo. Tete kofia kwanza. Naitwa Betilo, beti matatizo. Serikali ndogo. Tolezi hapa. Tulia. Tolezi hapa. Boys. Unafikiri na kuogopa? Utanipa hela yangu tu, wachukua. Wachukua tu. Unashindwa kutafuta vya kwako, unachukua vya wenzio. Chachukua. Ombe zako naitwa Betilo, beti matatizo. Wewe vitu vyangu lazima tu utanirudishia. Hela yangu ulochukua iendagi bule bule. Usijambe vitani. Na 5000 yangu nitaipata. Wewe furahia tu. Lazima utanipa tu hela yangu. Dada Kijambazi. Na umejiandaa unaenda kupola watu au? Mbona vitu vingine vya maajabu dada? Vipi? Maki nyewe familia yenu naona umefundishwa wezi, si ndio? Hivi unajua kaka yako tumekutana naye wapi? Unajua alichonifanyia? Yaani mimi kunizalisha huko mtaani. Kisa hela na ninyang'anya hela yangu kwa jasho langu mimi. Yaani hali ilivyokuwa ngumu. Mtu unakutana naye from nowhere na kunyang'anya hela. Hivi kweli? Kwanza subiri. Wewe unamzungumzia huyo ni Betilo Yaani mimi mwenyewe hakuna mtu simpendi kama huyo Betilo unavyozungumzia. Yaani wewe ni mshenzi mwanaalamu. Sijui umeelewa? Alafu pili, yaani usisahau umfikisha kokote pale mnapotaka kufikishana. Yaani mimi kwa huyo, wala dada yangu nipo tu free. Unaona mimi chizi si ndio? Alafu unaona mimi hapa nachekesha. Yaani wewe umependeza mtoto wa kike vizuri mashallah. Haya unaenda kupola watu ndugu yangu. Sasa mwambie hivi mfikishie taarifa. Ulomnyang'anya hela yake
kaenda kwa kaka yako, sijui ndo kaka yako, sijui ndo nani yako, sijui ndo mjumbe, mimi sielewi, sitaki kujua. Sasa sikiliza, mfikishie taarifa. Hivi huyu Betlo ana shida gani tunadhalilishana njiani kama hivi? Chumba ni neno la Kiswahili Nani? Mwananchi wako. Ingia. Karibu binti yangu. Mwenyekiti, mimi hapa na matatizo yangu yamenileta. Nimekutana na dada yako, kuna taarifa nimempa lakini nahisi hajazifikisha. Kwa hiyo nimeamua kuja mwenyewe. Nimekutana na kaka yako anaitwa Betlo, mimi ndo Betlo. Alichonifanyia huko barabarani, nahisi unajua tabia yake huko mtaani. Kwa hiyo mimi kama mimi sijapenda tabia yake. Ela kaninyang'anya, kanizalisha huko mtaani. Kuzalika huko sitajali. Kinachoniumiza, naombeni anipe tu hela yangu. Leo nimekuja hapa, wewe kama kaka yake. Hela yangu utanipa, la sivyo nitie huyo Betlo anipe hela yangu. Asiponipa, kichwa changu, kichwa chake. Kufa kulala mchanga blanketi. Naombeni mnipe tu hela yangu. Hajui nimeipataje. Hajui nimetoa jasho gani ili kuipata hiyo hela. Kwa naombeni mnipe tu hela yangu. Kwanza nikupe pole kwa ulichokutana nacho. Pia hata mimi mwenyewe sipendezwi na vitu ambavyo anavifanya Betlo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaniumiza. Afu isitoshe mimi ni kiongozi ambaye naaminika hapa kijijini kwangu. Binti yangu, labda tu nikwambie kitu. Sio kila chupa ambacho nakiona ukajua wanatia soda. Chupa vingine wanatia maji ya upako. Hivyo basi, usione vitu ambavyo anavifanya Betlo ukajua mimi nafurahishwa navyo. Sifurahishi navyo hata kidogo. Ila pia nikuombe haya mambo yasifike mbali. Tunaweza tukamaliza. Vipi Betlo, unadai kiasi gani? Wewe umetoka huko umekuja hapa kwa sababu umeamini hapa utapata msaada wa aina yoyote, wa kimawazo, wa kifikra, hata hicho ambacho unakihitaji kwamba unahitaji kulipa. Unaamini hapa suluhisho lako litakuisha. Na ndio maana nimekuuliza, unadai kiasi gani? Mwenyekiti, hela yangu alonipola ni shilingi 5,000. Nyie kwenu mtaona ni ndogo, lakini kwangu mimi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Nimetoa jasho langu mimi. Kwa kama utanipa naomba unipatie. Binti, 5,000 sio ndogo. Watu wengine wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini hawapati hiyo shilingi 5,000. Hivyo basi, ni bora tu nikupatie 5,000. Mwenyekiti, nakupa salamu zake umfikishie. Anakocheza, achezage sehemu zote alikozoeaga, sio kwangu mimi. Na wewe kama mwenyekiti, mtafutie mdogo wako kazi, afanye kazi. Wewe kama mwenyekiti, unajisikiaje unapoletewa taarifa huko mtaani, mtu anakuletea taarifa mdogo wako ni mwizi? Wewe kama mwenyekiti simtafutie kazi mdogo wako afanye. Na ndio maana nikakwambia, mimi mwenyewe naumia. Na sipendi vitu ambavyo anavifanya. Lakini mimi nikupe pongezi kwa busara ambayo umeionyesha. Kwa sasa hivi ni mabinti wachache sana wanaweza kufanya vitu kama ulivyovifanya wewe. Hivyo basi nikupe pongezi. Na kingine cha kukuongezea, nisikuache hivi hivi. Kwa sababu umenionyeshia sana heshima mwenyekiti wako. Hivyo basi siwezi kuacha.
hiyo nimekupa kwa sababu ya heshima ulionionyeshea mwenyekiti wako. Nimefurahi sana kukuona binti. Unaweza kwenda. Betty anataka kuchafua kazi yangu. Naam shemeji. Leo nimekuja hapa hivi maana nimechoka na hizo tabia zako huko mtaani. Hivi kwa nini unatuzalisha shemeji? Hivi wewe shemeji ni wakwenda kumkwapua mtoto shilingi 1500? Eti yaani 1500 ambayo ikusaidie kitu chochote? Unashindwa kukaa na kuwaza vitu vya msingi. Unaweza kwenda kukwapua shilingi 1500? Juzi tu kesi imekuja hapo, umekwapua shilingi 5000. Yaani kiufupi shemeji unatuzalilisha. Mimi napita huko mtaani na simwamini. Sema nini shemeji, unajua katika pita zangu mzee baba nilikuwa naelekea zangu wapi? Maskani, nikakutana na ule dogo, nikachukua hela yenyewe afu mtizi sielewi ngenda kula zangu shendende. Mimi shemeji, humu ndani ni nini ambacho unakosa humu ndani? Au ulishawahi kuja kuniomba shemeji naomba 1000 nikakunyima? Kwa nini unatutia aibu? Humu ndani si unakula kila kitu, friji lako limejaa vinywaji vyote. Eti kwa nini unatutia aibu kiasi hichi? Yaani mimi nachoka kabisa, yaani nachoka kabisa na mambo yanaendelea huko mtaani. Yaani nashindwa hata uso wangu ni ufiche wapi. Kwa sababu unatuzalilisha shemeji, yaani unatuzalilisha. Yaani sio mimi tu, hata ndugu yako pia unamzalilisha. Shemeji, ndio yupo ndani bwana? Hayupo. Maana ni ubao shemeji. Bega moja, tabasamu usoni kana. Wengi walimzoea kwa lugha na maneno mema. Aliuza suruali, mashati na viatu, akiwasalimia watu wa rika zote katu. Hakuuza wazi bila tahadhari wala ada. Siri zao zikanaswa kwa akili na ustadi. Hatimaye wakakamatwa kwa sheria na haki. Mitumba ilikuwa kivuli cha jukumu lake kubwa, kulinda wananchi dhidi ya uovu uliotubuka. Usiku na mchana alikuwa macho kama tai, akihakikisha mtaa unabaki salama daima. Tusimdharau mtu kwa mavazi au kazi yake, maana hujui siri iliyojificha ndani yake. Muuza mitumba akawa shujaa wa jamii, kumbe ni usalama polisi, mlinzi wa nchi hii. Mtumba ni neno la Kiswahili linalotumika kumaanisha nguo au bidhaa.